So it's been a tough night for businesswoman Dama wa Mobile Spares after a video of an audio of her leaked akisema vitu mbaya sana za Bishop Ben and his wife. So it imeleta story mingi nini nini nini, and people are trying to advise even Dama on what to do next, and also trying to console Bishop Ben because vitu zenye zimesemwa ni mbaya sana. So among those people imekuwa Moses Kuria and other few celebrities. Now I want to take you through this and their reaction to what has happened. So stay tuned and watch. It's a lot of mixed reaction. Watu wakisema watu wachunge midomo zao, some wakisema bora wasiguze mlima. No, a lot of mixed things. Notable politician who is known for commenting to a lot of things, aka Moses Kuria, did not shy away from saying idoshienesitididokeirwono wehehinyamuthikafu witutwendete. Basically anasema Bishop Ben ajipe moyo, ajipe nguvu juu it's tough time na vitu zenye hazina. So people in the comment section walikuwa na wanaongea vitu mingi wakisema Moses atulie, anafurahia, this is what he stands for, violence. Na wengine wanafurahia tu kawaida wa Kenya, like hawananga chills. Wengine wanasema don't go that direction, itakumesia nini kazi yako. Wengine wanasema leta chai, you know, controversy sells. Wengine wanasema hii chai ni moto sana. So the next person kuongea alikuwa Wangeshi wa Kariuki, who is a radio presenter. So Wangeshi wa Kariuki amesema, "Wairimu, that was wrong. It's a woman I reached out to Dama. I have never met her, but as a woman, I felt the urge to let her know that she should never lose focus on her business. I had nothing so much to take care about her love entanglement. On her down moment, you interrogated her and recorded her, surely. Even with my husband alone in the house, I never put her on loudspeaker. I had to tell him what we spoke. What were your intentions?" So Wangeshi anakosoa Wairimu, who is the woman who recorded the call. Anamwambia sio vizuri, na anamwambia that whenever mtu ako chini anafungua roho yake kwako, hufai kumrekod. It's so bad. Na ameambia Dama a focus na kazi. You should never lose focus on the business, especially now that Dama is making profits sana sana. So tena akasema ukiwa kwa call si vizuri kuweka mtu loudspeaker, like it's not good at all. So mtu mwingine notable mwenye ni rafiki ya Bishop Bernice Karangu Muraya, in by this time amesema Ngai arokuhe toro mwega urire, good night. So hiyo ndio comment yake, and to me it's cryptic. Ni hata amekanyangia hii story, na maybe the right time he will come out and comment about it, but people in the comment section always will have something to say on the trending topic. So let's wait and see what he'll have to say later. God is now fighting my battles. Back to the center. God, I hear that. Back to the center. Atiriri ati munywa na kiengei. Ogwo riu. Wow, ukinya riu. Hiyo time sasa. Oh, hiyo time. No ni agitigire. Oh. Ndari atigajo. Edi. Aisi haya anyeta braki yake enda gukua. Ngai. Rĩu thaa ici tũraria. Kũrũria araria. Gũtirĩ kĩndũ kũrũria arahenania. Kai. Ona guo arauga umĩte kwa mũhiki agĩthiĩ consecration. Kawa cukari akiumĩte gũkũ gwakwa. Wa, we nĩ mũkoragwo na relationship nake? Tũrakoragwo nayo. Wa. Kai, rĩu ũgwĩka atĩa we? Ũgũcoka ũkire? Niĩ gũkira ngirĩte juu nishamaliza relationship yote. And now I'm free with my kids. I'm free to do what I want with my life. But kanitha rĩu ndingĩeherera gũkũ intimidatre. Yeah. Tarĩu kũu kũu nyuma tondũ nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno kĩgongona-inĩ kĩu. Na they need me more than I need them. Yeah.
So what I'm doing, I'm just doing my things. Not fighting him, na digeta kumu fighti. Ati de na need. Digeta kira kumu fighti toro. No na ni gemu fighti. Eti kwa umara kamia kano na mo kuire. Na ni toto ni ora iga ni akenyire ri rocio akahunjia ni akahata kuhunjia rocio ni sata de anyuaga ginya anyuaga sata de rocio ni na akahunjia kai kai rocio tamu wana hau akoragwo e murefi ake mutumi akoragwo anyuite fagi rei uyu uyu joy joy anyua ri fagi ile life life na she is a lesbian life life hata bwana yake anajua she is a lesbian kai so nina kukira ugirete he ona dukae kugeria anything oh, wiki shi gire girete re beni kala kwa kwati kuidaga to aikara kwa joy tu kwemwe akura ti stories na ongere hapo za uongo kita kitu ni kweli na mimi sensitive ni the truth gutire hede kururia ngiaria githemba kiu that's just impossible akura akura kitu kororia na danganya wabe omenya kororia ni best friend yake so kutiri udwa toi na wadhi omenya kororia beni agekari ya roshi oma ni hati kororia kakora beni hare hare na mura dhe na murage and he'll be taken nowhere I know nari ni mure hara beni ya kire ni mura mutaitha kire dakae kuaria ni dadika posti damu ila aki